janatika wishaye discours ya Azali Asuman amboka ribu wa campagne e campagne andisa Azali ngari ma campagne ni maminane ni maminane gajuma unjiano lawa hayeche ima bangu ya siyasa pia ngao yae hayeche ni maminane halafu jana ngu rambiokara andisa campagne andisa campagne de ma candidat chenda ma gouverneur wa eshesi wa shitokufu shamwali ni ma gouverneur wa nzwani ni ma gouverneur wa ngazija ni ma candidat matano wa hura isi wa hundu andi sa kampanyi shaye mahaminane ya kampanyi ya Azali hayeche hata leo ya lo muharate na harumaze tushiri ni yarinika hari ni kantu shiri yeye haji ni kama haminane halafunga mwe kampani andisa maminane ikao haufu harende nti ya hatu ranzi mahakama ujamaisha harende wanaja mwe nti ya hatu waruma waruma hamanaisha madiro bata wala wangwa serikali wae wa mtawao yonge unisawo ziro uliyo haruma yinti haruma ya makauli ya kawiyatua jana jima lisikitishao mwendo fumbo wa amani na mwelewe emana fumbo wa amani dako kabati mbuti onkodo ufanyo jitendo za utankodo haruma yinti inu wa madale hauka haina rongo ya uvekse manajamu haina ndongozi ya ukeza mwanajamu usiu haina ndongozi kuzao harumu binajamu yende uzirendo changu jorambi ya dotrin ya prawa ukanganzua mani kabati mdu wa mkodo na violansi hama Azali wendo la wazungu wakuhamba sempiromane pompier aninguto mdu hapara wando benarizima yeye waende uto mdu haina usiku wamfano hindi zamba abano ni mwana mshangu sabukia ya ukaya ye shari ya mshinzi shamba betina hita ya ukange la dimu ya raisi kangondo raisi ya kakubula ndo raisi yende konje yeye amba mitu henda gambaki ni dhulumu gambaki njumie mali ya sirkali gambaki njumie seni kabati nongo nzima ya kisharia ya istahiu na kabati namna nzema ya utankodu harumanti hama kaya sharia kastudungwa au kando kati iti yao inuambulao justice privé donc kanga gabo mdu wa violence gabo mdu tankodu gabo mdu menyo amani kabati hama Azali na mwonesa tena kwezi ya ukaya ritire Azali harumaze votizini ritimre haukange minoritere nge mshashi harumanti nge mshashi ngazija nge mshashi mwali nge mshashi mtuwana ima kandida wa mtuwani ya kadai nao wanti pia wa mchufu wa mhara ya ukaya tili aladhimu ya tendo garambia wa mara ya lakumuru ya ukaya uwabajili uye nti buwenye nti Azali salimono inuma hakumi na mitano ya enzi garima biyani ukaya mahakumi na mitano ya enzi wakatika we dunia ihanti ya ukaya kamdu kubajili njema zanti gutio njema zanti yoka mahamine harima dunia ya mahami njingi yo mitano hamade ulaya riwano tijirani ya hatuwani hafuzia yao da ino iparoa utanzani kabati mkomori utujua Tanzania jio na wanajamu milioni magumirande aru na wararu ila isiwa iwo iparo magufuli mguna mrahemu hafanya mami tano hatenti ya hamoze nuruku
amaze inkuru za dunia wenge na 15 ngechimo toraitwa gena ba 15 ngechimo tutondo mwahita ngechimo kutorariye mahakama ngechimo urenda tsihindu atasimavoka radiso tawa emajuji ngwa tawao kabati shahula wana waziri wa mandaliko ni emafundi koti na mfia usomesa yude mahakume na mitano ya azali emanaja ni mkomori manaja ni mkomori utoka usubuti ya renge pilte yahi ya mtinie ya mbenjeze mahatena wumanaja mwenye ntini wumanaja mwenye ntini hauka yangi haka nazofanya ima hamkume na mitanu yaka hayeche yaka urade ntini hayeche ima prefe wahe ima ministru wahe ima direktori wahe ima meri wahe ima chef de village wahe ima depite wahe ima zoferi pia katina mbuti wahe ya tushinda ya fanyamungo itoka yonti geladhimu ya mwezi kume na nne ya mwezi wa janvye ya jihundi hawazi harumeti inshallah ta'ala assalamu alaikum